BBC. Karibu katika Global Newsbeat, naitwa Fatma Abdallah. Rais Joe Biden ametangaza kuwa Marekani imefikia lengo la utawala wake la kutoa chanjo milioni mbili za corona katika siku zake 100 za kwanza ofisini. When I took office, 8% of the people over 65. Wakati nilipochukua uongozi wa taifa hili, asilimia 8 tu ya watu walio na umri wa miaka 65 walikuwa wamepokea chanjo yao ya kwanza. Mwandia Mtanzania anaishi nchini Australia, Bruno Tarimo almaarufu kwa jina la vifua viwili, amefanikiwa kutetea ubingwa wake wa IBF na IBO katika mapambano yaliyofanyika jana huko New South Wales. Bruno amemchapa mpinzani wake Kim McKenzie katika pigano la raundi 10 uzito wa unyoya au super feather, na ushindi wa pointi wa Bruno umetokana na maamuzi ya majaji waliokuwa kwenye pambano hilo. India imeripoti idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya corona ndani ya saa 24. Jumla ya watu zaidi ya 3000 wanaripotiwa kuambukizwa virusi hivyo, hiyo ikiwa ni idadi kubwa kuwahi kushuhudiwa ndani ya siku moja. Mtandao wa Instagram umesema kuwa utaweka kifaa kipya cha kumwezesha mtu kufuta ujumbe wenye kejeli kutoka kwa watu ambao sio wafuasi wao. Hili linajiri baada ya wachezaji wa soka kadhaa kulalamikia kupokea ujumbe za kejeli, ubaguzi na unyanyasaji. Sasa hata zile jumbe za moja kwa moja, yani DM zenye emoji, zitaanza kuchunguzwa. Je, siku inaweza kupita bila wewe kutuma ujumbe usio na emoji hata moja? Tujadiliane kwenye Facebook BBC Swahili. BBC. Mtandao unaoshughulika na utabiri wa hali ya hewa maarufu kama Met Office imesema kuwa itashirikiana na kampuni ya teknolojia ya Microsoft kutengeneza kompyuta maalum kwa ajili ya kutabiri hali ya hewa. Net imesema kuwa kompyuta hiyo itatoa utabiri sahihi zaidi wa hali ya hewa. Tembelea tovuti ya bbcnews.com ili kusoma habari hii kwa kina. Na kesi iliyowasilishwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mahakama ya kimataifa kuitaka Uganda kulipa fidia dola bilioni 10 kwa uhalifu uliofanywa na wanajeshi wa Uganda kati ya mwaka 1997 na mwaka 2003 nchini Kongo imeanza kusikilizwa. Wale walioibia ya madini ya na mbao ya Kongo ndio wanafaa kulipa deni linalotokea kutokana na hii kesi. Hii ni Global Newsbeat.